kisha kwamba watoto wachanga wanaweza kupata elimu sawa sawa, wanapewa chakula mchana ili afya yao iwe sawa, na vile vile wanaweza kuwa na akili timamu ya kusoma vizuri. Pili, wale watoto ambaye wamepita mtihani lakini hawana karo ya kuendelea na masomo yao, ameingia pale sasa yeye anatoa scholarship kwa watoto kusoma bure kwa gharama ya serikali ya county ya Mombasa. Commendable. Sasa kitu kingine ambayo nasema hapa muhimu zaidi ni mambo ya kutolaumu yule ambaye wewe umefuata. Hii siasa ya lawama ni siasa mbovu. You should not blame your predecessor. Ukishika tamu utawala, endelea na kazi pale ambayo umeshika. Sisi tulipoingia kwa serikali kwa mara ya kwanza, tulipotoa KANU 2003, tulikuwa na mwana Kibaki. Kibaki alikuwa kati haile maututi, alikuwa amepata ajali ya gari, akako hali mbaya zaidi. Lakini katika kampeni yetu tulikuwa tumetoa ahadi ati tukishika hatamu ya utawala tutaleta masomo ya bure ya primary. Kibaki alisema ilikuwa ni ahadi na tuifanye. Tukatangaza mwezi huu, ilikuwa tuliingia serikali.